Mtazamaji wa Esta TV, karibu tena katika chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali. Na hii leo nakuletea historia ya mkoa wa Ruvuma. Umepewa jina kutokana na mto Ruvuma ambao ni mpaka wake wa kusini na Msumbiji. Umepakana na ziwa Nyasa na mkoa wa Morogoro upande wa magharibi. Mikoa ya Iringa na Lindi upande wa kaskazini na mkoa wa Mtwara upande wa mashariki. Makao makuu ya mkoa huu yako Songea mjini. Wilaya zinazopatikana katika mkoa wa Ruvuma. Ndani ya mkoa huu kuna wilaya sita ambazo ni Nyasa, Songea mjini, Songea vijijini, Tunduru, Mbinga na Namtumbo. Elimu bado inahitajika sana, hasa kwa maeneo ya vijijini, maana watu wengi katika mkoa huu hawajaelimika. Hivyo huleta changamoto katika maendeleo, maana taifa huhitaji watu ambao ni wasomi. Miundombinu ya mkoa wa Ruvuma. Sehemu ya mashariki ya mkoa huu kuna barabara ya lami kutoka Dar es Salaam kupitia Makambako na Njombe hadi Songea. Barabara kuu ya kwenda Lindi ni kiwango cha lami kuanzia Songea mjini kupitia wilaya za Namtumbo, Tunduru, Nanyumbu, Masasi, Mnazi Mmoja, Lindi hadi Dar es Salaam. Na hii ni historia ya mkoa wa Ruvuma. Imeletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.